Naam, niwakaribishe tena kwenye video fupi, mwendelezo wa video zangu hizi zinazohusu namna ya kutumia baby code, mtandao wa baby code. Ukurasa huu ndo tulipoishia, ukurasa wa Jackson, ambapo sasa napenda nielezee kipengele kimoja baada ya kingine, japokuwa nitagusia tu kwa juu, sitaingia ndani sababu ni video fupi. Kwa hiyo kama unavyoona hapa juu ni Jackson ambayo ndo anaweza kuingia akiwa na jina la mtumiaji pamoja na neno la siri, password yake. Ukibonyeza ondoka hapo kwa chini, utatoka kwenye ukurasa huu na kwenda kwenye ukurasa wa login tena, kuweka jina la mtumiaji pamoja na neno la siri ambayo itakurudisha tena kwenye ukurasa huu, kwenye hii panel. Chini yake kuna badilisha neno la siri. Kama unataka kulibadilisha neno la siri, unaingia hapo. Chini tena kuna ukurasa wa nyumbani, ambapo ukibonyeza utarudi kwenye ukurasa mkuu ambao una vipengele vyote vya mwanzo vile. Kimoja hapo ikiwa ni kipengele cha dini. Jopo la msimamizi yenyewe lina maboksi makubwa manne. Kuna manager wa nyimbo, orodha ya fedha, orodha ya lugha, mipangilio. Lakini boksi kubwa na muhimu zaidi ni la kwanza lenye manager wa nyimbo, ambayo na lenyewe lina vipengele vitatu: maelezo ya wimbo, manager wa nyimbo na ongeza wimbo mpya. Nadhani vipengele, kianda kwenye kipengele cha kwanza hiki, maelezo ya wimbo, hapa ndo nakuta taarifa za Jackson alizoweka mwanzoni wakati anajisajili. Kwaya au mwimbaji ni Jackson, anwani ya mtaa Ubungo, jiji Dar es Salaam, ni jimbo mkoa Dar es Salaam, nchi Tanzania, msimbo wa zipo au posta, na nambari ya simu, faksi na barua pepe. Sasa kama kuna mabadiliko yote unayotaka kuyafanya, unabonyeza tu hapo, unabadilisha. Mfano unataka kubadilisha Jackson kuweka jina jingine, sawa, unabadilisha. Chochote unachotaka kukifanya hapa kinafanyika vizuri. Unataka kubadilisha anwani ya Ubungo au chochote, unabadilisha. Ukishamaliza kila kitu, unabonyeza wasilisha, inakurudisha kwenye, unafanya mabadiliko kisha inakurudisha kwenye panel yetu, au unaweza kubonyeza kurudi nyuma. Kwa hiyo ndo kazi ya maelezo ya wimbo. Nafikiri nitaendelea kuelezea vipengele vingine, hicho cha pili na cha tatu, kwenye video nyingine zitakazokuja. Hapa chini yake kuna manunuzi 10 ya mwisho. Utakapokuwa umeuza nyimbo zako hizo, orodha yake itakuwa inaonekana hapa chini. Manunuzi 10 ya mwisho maana yake nyimbo hizo uza 10 za mwisho utazikuta hapa. Kwa hiyo hapa utakuta kuna wimbo wenyewe, kwaya, mwimbaji, namba ya simu, kiasi, bei iliyokatwa. Bei iliyokatwa ni kiasi cha kwako kilichobaki baada ya makato ya huduma, na maelezo ya muamala, muda wa kununua na aina ya malipo. Kwa hiyo utavikuta vyote hapa, vitaorodheshwa chini. Na chini yake tena kuna manunuzi ya leo. Kama leo kuna manunuzi yalifanyika, na yenyewe yatakuwepo hapo. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa. Taendelea kuelimishana, taendelea kuwaletea hivi vipengele vingine kwenye video zingine zinazofuata. Kwa leo tunaishi hapo, niwakaribishe tuendelee kujifunza.